Bwana nipa Mkojani, mimi nimekuita hapa unajua sasa hivi niko kwenye harakati ya kuoa. Na bahati nzuri jana nimeenda sehemu kule ninapooa. Yule mama akasema bwana tuingie kwenye masuala ya vipimo, kucheki afya. Baada hapo ndo tutachukua maamuzi ya kuoana. Lakini kwa leo kwa sababu mimi najishtukia, leo imebidi niende hospitalini. Nilipoenda hospitalini nimepima lakini nimekuta nimeathirika. Bwana, pole bwana. Naelewa bwana. Lakini sasa nikafikiria mtu gani ambaye atanisaidia kwa haraka haraka, ndo nikapata jibu kwamba wewe ndo utanisaidia. Mimi kama ninavyokujua wewe mtu wa mission town sana. Na mimi yule binti namhitaji, nataka nimuoe. Naelewa bwana. Kwa hiyo sasa kitu ambacho nilikuwa nakitaka, mimi nataka unifosie majibu. Hilo limeisha hilo kwa sababu unataka tuibadilishi positive kwa negative. Hivyo hivyo. Hizo dini zetu tunazipiga sana mjini hapa na madaktari kibao na wajua ni engineer tu, hiyo sio mchongo wala nini. Kwa hiyo unabegane mpaka muda huo. Bwana mimi kama hilo jambo linafanikisha sitaki tuongee sana. Mimi nakutia 300,000. Baridi, ule nipia advance tumalize daruga, sio mchongo wala nini wa kumeza akili huo. Basi sawa tumalize. 300,000 naiachaje mimi? Mina engineer najipima hata mie, nachukua kidude kile nabadilisha na jina. Mie sina uathirika wote. Mimi nimepata mchumba. Kwa ni mwanangu, tatizo kuolewa, tatizo kumpata ule mchumba. Sasa mpaka mimi nakwambia nipate mchumba nipate mahanga. Mchumba nishapata, tena na vigezo vyote ninavyovitaka. Ana hela, ni handsome wa nguvu. Asante Mungu. Umepata mchumba mwanangu? Mama jana mimi nishatoka kuzurura tu. Sasa sitatumia muda mrefu ala nini? Just tu. Ni jambo la heri. Lakini kwa jinsi ulivyo mwanangu lazima upate mchumba. Najua kabisa lazima upate mchumba. Na ni jambo la kufurahia. Haya, kabila gani? Muhaya, tena Muhaya pure kabisa. Muhaya? Ndio. Muhaya ninavyojua anavolinga mwanangu hivi utakaa na Muhaya wewe? Ningejua haya ana nini, kumbe wao analinga. Sio linga yeye, mimi ana nusu. Haya, mpunga nao. Mama mimi mwenyewe unanijua. Unanijua mimi mkapukapuku tu mimi sitaki. Na mama yangu nakujua hapo upenda hera wewe. Nimetekapuku sutani balasa hapa. Hela nayo. Hakuna shida mwanangu. Namsubiri kwa hamu aje ajitambulishe. Sawa. Kamlete mimi namsubiri kwa hamu. Najua sasa hivi maisha yake atakuwa bure bure. Hilo lishaisha. Wewe niambie tunimbetie lipi saa ngapi na umpikie mtu vizuri. Hata kesho. Na. Karibu sana, jisikie hapa ndio kipande. Sawa sawa. Mwenzo alishanieleza kila kitu. Sasa aliponieleza nikamwambia hapana, itakuwa sio vibaya sana tukimuita huyu mtu nipate kumfahamu. Kwa hiyo karibu sana, jisikie upo nyumbani. Sawa. Lakini baba, pamoja na hayo, maana nyinyi ni wachumba. Je, mmepima afya zenu? Bado mama. Nitakiwa mpime afya zenu. Msipende kuaminiana. Wewe utamwamini Rehema na Rehema anakuamini wewe. Kumbe hali sio. Sasa hivi janga la ukimwi umekuwa ni kubwa sana. Vijana kama nyinyi hapo mnazaliwa na magonjwa haya. Sasa leo utamwona Rehema yupo hivyo ukajua Rehema mzima. Na Rehema akikuona wewe hivyo anajua wewe mzima. Kumbe mmoja wenu ni mgonjwa. Mimi nilikuwa nakushauri tu babangu, kinachotakiwa ukapime. Mkapime sio ukapime. Sawa sawa mamangu. Mimi niseme tu kwamba nimekuelewa na nishukuru sana.
Lakini niko naomba usije kanifikiria vibaya. Sio kwa vile tu labda mmoja wenu kaasirika, wewe umeasirika au Rehema kaasirika, mkasema muachane. Hapana. Ni kitu kisichowezekana, nyinyi mtaishi vizuri. Maana sio wewe tu kwa vile una ukimwi ukajua utamwambukiza Rehema. Au Rehema na ukimwi atakuambukiza wewe. Hapana. Ukimwi haui hivyo. Kinachotakiwa tu muishi pamoja, mpendane kama mnavyopendana sasa. Sawa. Mi mamangu, kwanza nipende kushukuru sana, lakini pia nikutoe wasiwasi juu ya hilo. Tutafanya hivyo. Na kidogo sasa kuna sehemu nilikuwa na wai. Naomba sikuache bure. Nimesikia ni muhaya wewe. Nashukuru sana. Itakusaidia hiyo. Nashukuru sana. Nina rafiki yangu muhaya naye. Anakaa Bukoba lakini. Ah, sawa sawa. Ndio kanda hizo. Aha, hivyo Bukoba ndio kwenu kwa haya. Aya, sawa. Baba, nashukuru. Aya, shukrani. Nashukuru sana. Asante sana. Urefu wako wewe muonekano wako mzuri. Yaani kama unachezea kikapu kile unatoka wewe. Sasa hivi ishi kwa fani katika maisha haya. Sawa wewe. Hebu nipe issue yako, unasema unataka kuongea issue gani? Okay, nimekumbuka. Unajua brother, nikupongeze kwa sala ambayo umelifanya. Kiukweli wewe ndugu yangu kweli ni mkubwa. Una akili sana. Mimi labda nikwambie jambo moja mdogo wangu. Unajua hili swala lilinifanya mimi jana nisilale. Nilichokifanya nikachukua mpaka maji kwenye beseni nikaweka nikatia miguu ili nisipate usingizi. Wewe. Mimi nakwambia mdogo wangu. Wewe una afadhali sana. Mimi jana nikimeka mtu wangu fresh kila nikilala. Kaniona mahesabu yangu nikaskuti wengo na hapo usingizi haupatikani. Nikachukua mpira wangu nikatoka nje dada na mzengenge. Sasa mdogo wangu, mimi nataka nikutoe wasiwasi kwanza. Ili swala sisi ndo maana mimi nikaandika ile barua kupeleka kwa mjumbe, ile ni hatua ya kwanza. Sawa sawa. Hatua inayofuata sasa, tunaenda paka ngazi kubwa. Hapo nimekupata vizuri. Na kizuri zaidi ni kwamba sisi ni bora zaidi ya wale. Sijui mnifahamu vizuri. Na siku zote nje atarukia ngani vipi? Kama mwezi kufana mwewe bwana. Na mimi na vile vile nikutie moyo mdogo wangu. Umeshanelewa, binadamu sisi tumeumbwa na roho ya luku. Na ndio maana maisha yetu mafupi. Kwa hiyo sisi tupambane tuhakikishe wale lazima tuwashinde. Umeelewa? Mdogo wangu. Dasukwi. Napunda wewe. Oh kwiwe. Niache mie. Nimekuacha. Kwende mdogo wangu. Na hii safari kwa mjumbe moja kwa moja. Umeelewa?